Baada ya kuchaguliwa kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kufuatia kushinda kwa kura 179,809, sawa na 50.1% kwenye uchaguzi mkuu uliofanyika nchini Oktoba 31, 2010, ambao mbali na kuthibitishwa na taasisi mbalimbali za kitaifa na kimataifa, ulikuwa wa kwanza kuwa wa amani na utulivu Zanzibar katika kipindi cha zaidi ya miaka 50 ya chaguzi zinazofanyika visiwani Zanzibar. Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein alionyesha nia njema ya kuiongoza Zanzibar kupitia katika hotuba yake ya shukurani aliyoitoa ukumbi wa Salama hoteli ya Bwani mjini Zanzibar. Zanzibar ni yetu sote. Naungana kabisa na Maalim Seif Sharif kwamba katika uchaguzi huu tumeshinda sote, maana ni hatima ya Zanzibari wote. Nataka nimthibitishie Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad kwamba maombi mawili aliyotoa ile tume na ile chama changu nimeyapokea. Nitazungumza na wenzangu, najua hilo ni muhimu kwa sababu tunahitaji utulivu wa nchi yetu kabla ya uchaguzi. Wakati wa kampeni za uchaguzi na matokeo ya uchaguzi tumefanya vizuri, haitopendeza kama hatufanya vizuri mbele ya safari tuendako. Matarajio yangu wa Zanzibar wote ni furaha yetu sote. Lazima tufurahi, maana jambo kubwa tumelimaliza. Mwenyezi Mungu ametuwezesha, ametufanikisha, na sisi ni jukumu letu kuhakikisha kwamba nchi hii ni yetu sote. Lazima tufanye vizuri, lazima tuitumike vizuri, ili tuwaachie ndugu zetu, watoto wetu na jukumu zetu Zanzibar inopendeza, Zanzibar yenye matumaini. Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Sheni alionyesha mwanga wa kuwapa matumaini wananchi wa Zanzibar kwamba hawakupoteza kura zao kwa kumchagua yeye, pale alipoahidi kufanya kazi vizuri na kuendesha serikali ya mapinduzi ya Zanzibar katika mfumo wa umoja wa kitaifa kama ilivyoelekeza katiba ya Zanzibar kupitia mabadiliko ya 10 ya katiba hiyo yaliyofanywa na Baraza la Uwakilishi la Zanzibar la mwaka 2010 kufuatia wananchi wa Zanzibar kupiga kura ya maoni na 66.4% kuchagua mfumo mpya wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Dr. Sheni amesema wazi kwamba anatekeleza mfumo huo mpya wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kufuatia katiba pamoja na kutekeleza matakwa ya Wazanzibari walioamua kupitia kura hiyo ya maoni. Namshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru Wazanzibari wote kwa kunipa heshima kubwa sana mimi kuiongoza Zanzibar katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Natoa shukrani zangu hizi nikijua kwamba kuna changamoto kubwa. Kazi yenyewe ni nzito. Inahitaji busara kubwa, inahitaji jitihada kubwa sana. Inahitaji uadilifu wa hali ya juu katika kuwatumikia Wazanzibari wote. Mimi nilijiandaa vizuri na nafasi hii. Nilipoamua katika chama changu kuchukua fomu kuigombania, nilifanya hivyo si kwa kubahatisha. Nilifanya hivyo kwa sababu kazi yenyewe naiweza na naamini Mwenyezi Mungu atanisaidia katika kuitekeleza. Zanzibar iling'ara baada ya kutangaza ushindi huo wa Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein. Katika kuonyesha imani yao kwa Dr. Shein, wananchi wa Zanzibar bila ya kujali imani zao na vyama vyao vya siasa walifurahia bila ya kuchoka ushindi huo, ambapo baadhi walikesha. Mheshimiwa Karume, kwa sababu Mheshimiwa Karume ameleta amani katika nchi hii na upendo kwa watu mpaka tukafika hali hii ya leo tuliyokuwa nayo. Na tunategemea Dr. Sheni atafanya zaidi na zaidi kuliko hivi, kutukutanisha kama hivi tulivyoanza mwanzo mzuri. Tuendelee, tusianze mambo yaliyopita nyuma, maana tumesahau, tujenge Uzanzibari. Matarajio yangu kwamba kwanza naweza kusema
kwa hii hali iliyo katika nchi, kwanza naweza kusema tumefurahi. Asa kwa sisi upande wetu wanawake kuona katika hali tumejumuika pamoja na tumefurahika pamoja kwa jambo hili, tukiangalia na miaka ya nyuma iliyopita. Kwa hiyo pia tunaipongeza hotuba ya Maalim Seif kukubaliana na Dr. Sheni kuunga kuifanya nchi kwa mpya zaidi. Kwa hiyo naweza kusema na tunatarajia kuwa Zanzibar ina vision mpya kwa 2010. Na sisi raia tunasikiliza maoni yao na matakwa yao, na tuko tayari kuweka nchi iwe katika hali ya usalama. Hayo kwao yalikuwa ni ishara ya matumaini ya kumpata kiongozi atakayejenga Zanzibar mpya yenye amani, utulivu, mshikamano na maendeleo endelevu. Ukurasa mpya wa historia ya siasa Zanzibar ulifunguliwa tarehe 3 Novemba mwaka 2010 katika sherehe adhimu ya kuapishwa Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, zilizofanyika uwanja wa kimataifa wa Amani mjini Zanzibar, ambazo zilihudhuriwa na viongozi wa kitaifa na kimataifa. Uwanja huo kwa mara ya kwanza katika sherehe za kuapishwa viongozi wa kitaifa Zanzibar ulifurika na kushindwa kutoa nafasi kwa watu wote kuingia ndani, jambo lililolazimisha wengine kujazana katika viwanja vya nje wa uwanja huo ili mradi nao washuhudie. Akitoa hotuba yake kwa mara ya kwanza ya kula kiapo cha kuiongoza Zanzibar kwenye kiwanja cha Amani, kilichofuatiwa na kukagua gwaride la vikosi vya ulinzi na usalama na kupigiwa mizinga 21, Mheshimiwa Dr. Sheni amesema kwamba ataongoza nchi kwa misingi ya amani na utulivu, ambapo amesema amani na utulivu nchini ni lazima itunzwe ili nchi iweze kupiga hatua zaidi kimaendeleo. Dr. Shen aliyeongozana na mkewe Mama Mwanamwema Shen aliwashukuru na kuwapongeza wananchi wa Zanzibar kwa kushiriki katika uchaguzi kwa hali ya amani na utulivu mkubwa, pamoja na kuvipongeza vyombo vya habari vya ndani na nje kwa kuelimisha vyema wananchi kipindi chote cha uchaguzi hadi kutangazwa matokeo, hali iliyochangia uchaguzi huo kufanyika kwa amani na utulivu mkubwa. Tuna zaidi tuende kuhakikisha vyombo vya habari vya Zanzibar na bara kwanza wakati kiro walifanya ni kuelimisha na kuwafahamisha wananchi kuhusu kampeni zetu. Pale ambapo mimi na chama changu hatukuweza kufika, vyombo hivi vilichukua jukumu lake na kuhakikisha wananchi ujumbe wetu. Magazeti yaliandika habari zetu, televisheni zilitangaza habari zetu kwa ufasaha sana, na redio kadhalika zilifikisha ujumbe kila pembe ya mji wa Zanzibar. Pili, tulishukuru vyombo hivi kwa namna ambavyo vilitangaza habari za uchaguzi hapa Zanzibar mwaka huu. Napenda nieleze wazi kwa katika uchaguzi huu vyombo hivi vilijitahidi sana kuepusha uandishi wa mashabiki, kitu ambacho kimechangia sana kuendeleza amani, utulivu na mshikamano miongoni mwa wananchi. Baada ya kula kiapo, Dr. Shein alipokea salamu za pongezi kutoka kila pembe ya dunia, zikiwemo nchi za magharibi na mashariki, Ulaya na Arabuni, pamoja na Asia na Amerika, huku taasisi za kitaifa na kimataifa zikimwagia Zanzibar na Wazanzibari pongezi kwa kupevuka kidemokrasia kama ilivyothibitika kwa kufanya uchaguzi ulio huru na kwa amani kubwa. Ilipofika Novemba 7 mwaka 2010, Dr. Sheni alianza mchakato wa kuunda serikali yake, ambapo alimteua Jaji Omar Othman Makungu kuwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar na kumuapisha siku iliyofuata. Mimi Jaji Omar Othman Makungu naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Naomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Dr. Sheni aliendelea na mchakato wa kuunda serikali yake kwa kuteua wajumbe wanane wa baraza la uwakilishi, wakiwemo wawili kutoka chama cha wananchi kafu, jambo lililoonesha mapema utekelezaji wa ahadi ya kufuata katiba aliyoitoa wakati akipiga kampeni kuomba ridhaa kwa wananchi wa Zanzibar kumchagua kushika wadhifa urais wa Zanzibar ambao ndio mkubwa kabisa kwa nchi hii. Na imani kubwa sana na nyinyi, na imani kubwa sana na watu wote wa Tanzania kwamba Tanzania
itapata maendeleo makubwa sana chini ya uongozi wa CCM kwa bara na Zanzibar. Ikiwa ni hatua nyingine ya kutekeleza katiba na kudhihirisha ahadi yake ya kuenzi maridhiano yaliyofikiwa baina ya viongozi wa vyama vya CCM na CUF, Dr. Shein alimteua mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad kutoka chama cha CUF kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar na mheshimiwa balozi Seif Al-Iddi kutoka chama cha Mapinduzi CCM kuwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar na kuwaapisha ikulu mjini Zanzibar. Mimi Seif Al-Iddi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Mimi Seif Sharif Hamad naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika utekelezaji wa kazi zangu za ujumbe wa Baraza la Mapinduzi, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote sitatoa siri za Baraza la Mapinduzi. Novemba 11 mwaka 2010, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Sheni alilihutubia taifa kwa mara ya pili kupitia hotuba yake aliyoitoa alipozindua baraza la 8 la wawakilishi la Zanzibar. Kwenye hotuba yake, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Sheni alitoa dira ya uongozi wake katika kujenga Zanzibar mpya kwa kugusa maeneo yote ambayo amepanga kuyatekeleza, ikiwa ni kama alivyoahidi wakati wa kampeni na kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2010-2015, ambayo alishikilia bango kuinadi wakati wa kampeni za uchaguzi na wananchi wa Zanzibar kumchagua kupitia ahadi zake hizo na ilani hiyo. Miongoni mwa mambo aliyoelezea kwa urefu na kupangiwa mikakati yakiwemo masuala ya kuimarisha uchumi, kilimo, utalii, kuimarisha huduma za jamii, kuinua michezo na utamaduni, kuimarisha sekta ya habari na mawasiliano, pamoja na kupambana na rushwa. Rushwa ni swala mojawapo linalohusu maadili ya viongozi, watumishi serikalini, lakini pia na wananchi kwa jumla. Nataka niwahakikishie wananchi wote wa Zanzibar kwamba tutapambana na rushwa kwa hali yoyote ile. Na hatua moja kubwa tutakayochukua ni kushughulikia kuanzishwa kwa sheria yetu ya rushwa. Tumefika hatua nzuri katika kuandaa sheria hii. Tumebakia kukamilisha ili ianze kutumika. Tutaihakimisha kwa haraka ili swala hili la maadili wananchi waweze kutusaidia, kwani tunahitaji ushirikiano wao katika kulifanikisha swala hili. Novemba 15 mwaka 2010, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein aliendelea kutekeleza katiba ya Zanzibar kama alivyoahidi kwa kuunda serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliyo katika mfumo wa umoja wa kitaifa, kwa kutangaza baraza la mapinduzi lenye mawaziri kutoka vyama vya CUF na CCM kwa mujibu wa uwiano wa viti walivyopata katika nafasi za ujumbe wa baraza la wawakilishi katika uchaguzi mkuu uliofanyika nchini Oktoba 31. Kutangazwa kwa baraza hilo, wananchi wa Zanzibar walio katika itikadi tofauti za kisiasa walipata matumaini kwamba Dr. Shein amedhamiria kutekeleza ahadi zake kikweli kweli na ataongoza kwa mujibu wa katiba katika kujenga Zanzibar mpya yenye amani, utulivu, mshikamano na iliyopanuka kidemokrasia na utawala bora. Katika hotuba yake ya tatu kitaifa ambayo aliitoa katika baraza la Idil Haji huko jumba la wananchi Forodhani mjini Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Shein aliendelea kuhubiri amani na kuwataka wote wanaounga mkono amani kuonyesha hilo kwa vitendo na sio maneno matupu. Ndugu wananchi, ni jambo la furaha kubwa nchini mwetu tokea kufikiwa kwa maridhiano ya kisiasa tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2009. Wananchi wamekuwa na moyo mmoja wa kupenda umoja na kushirikiana. Hayo yalidhihirishwa katika kura ya maoni ya Wanazanzibari
ambao kwa sauti ya wengi walitaka umoja. Wachambuzi wa mambo wanasema sababu moja kubwa ya hatua hiyo ni kutaka amani ndani ya nchi. Kwani matunda ya umoja kokote duniani ni kuwepo kwa amani. Tumeshuhudia na haya pia, kwa kuwa ni umoja tumeweza kufanikisha mambo mengi. Kwa kuwa sote tunakubali umuhimu wa umoja na mshikamano, lazima tukubali umuhimu wa amani ambayo ndiyo inayotunza na kudumisha umoja huo. Napenda kusisitiza haya na kutaka viongozi na kila itakaye mema nchi yetu ahubiri kwa vitendo na endeleze umoja na amani. Ilipofika Novemba 25 mwaka 2010, Dr. Shein aliendelea kutandika safu ya watendaji wakuu wa serikali ya awamu ya saba kwa kuteua makatibu wakuu na manaibu wao, pamoja na kuwaapisha siku iliyofuata kwenye sherehe kubwa zilizofanyika kwenye viwanja vya Ikulu mjini Zanzibar. Mimi Abdul Hamid Yahya Mzee naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti serikali ya mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za katibu mkuu kiongozi, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa baraza la mapinduzi, na kwa vyovyote sitatoa siri za serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Omar Dadi Shajak na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Novemba 28 mwaka 2010, Dr. Shein alianza kutekeleza majukumu ya kimataifa kwa mara ya kwanza tokea kushika madaraka ya kuwa rais wa Zanzibar, kwa kumwakilisha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwenye mkutano wa tatu wa ushirikiano kati ya Jumuiya ya Ulaya EU na Afrika uliofanyika mjini Tripoli, Libya. Huu ni mkutano wa tatu ambao unafanyika hapa Tripoli mjini katika mji mkuu wa Libya. Mkutano wa pili ulifanyika Lisbon miaka mitatu iliyopita. Kwa hivyo ni kufuatilia mkutano huo unafanyika mkutano wa tatu. Swala kubwa lilozungumzwa hapa katika ushirikiano huu ni swala la uwekezaji, kukuza uchumi na ajira. Haya ndio mambo matatu makubwa yanazungumzwa katika ushirikiano huu. Na baada ya mkutano huu ambao utamalizika leo, utafungwa leo baadaye jioni, kutoka azimio la Tripoli kuhusu masuala yote haya ya ushirikiano, lakini vile vile kutoka mpango mkubwa wa utekelezaji wa makubaliano ya Umoja wa Ulaya na Umoja wa Afrika, ya Jumuiya ya Ulaya, Jumuiya ya Afrika.